Tangu lini kampuni ya gas inajengwa mahali watu wanaishi? Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya William Samoei Ruto, kama wewe unajua biashara yoyote unaweza fanya kupea pesa, wewe fanya. Bora tu utoe hongo. Hata ukipata butchery yenye binadamu inachinjwa ina hang hapo, wewe chinja. Polisi wakikuja chwani. Hiyo ndio Kenya. Hata mkono ukipata pesa mkono inauzwa, katakata mkono weka hapo. Polisi wakikuja chwani. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wameungua. Na hiyo kampuni imekaa hapo miaka na miaka. President akungambo ayuko. Aja hata kama Ruto ana simu. Si angepiga basi Gasagwa. Gasagwa mwenyewe hajaongea. Ingekuwa Raila Amolo Odinga Raila mmoja alikuwa anaenda maandamano, kitu kama hii ifanyike ama gasi ya baba, ningeleta hiyo sasa. Hii Kenya ingekuwa Kenya nyingine. Lakini ni mambo yao waongei. Na najua wanaficha. Kulingana vile ile kitu inafanyika, ati tunaambiwa ni serikali sema ni watu wawili. Mimi kama most nasema ni uongo. Ile kitu iwezi kuwa watu wawili wamekufa.